أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبالعمل بطاعته تطيب الحياة وتنزل وتتنزل البركات. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد، وأثني عليه وأؤمن به وأتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له، ومن يذلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إمام الأنبياء والمرسلين، أفضل خلق الله أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيا أيها الأخوات والإخوة الأكارم، أحييكم بتحية الإسلام قائلين لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد هذه التحية الطيبة المباركة، نحن مع قصة من قصص العبرة. Tutaishi pamoja katika kisa miongoni mwa visa vyenye mazingatio, nacho ni kisa cha vijana watatu. Hunaka thalathatu shabab, kulikuwa kuna vijana watatu. Safaru ila baladin nai, ila baladin nai, walisafiri kwenda mji wa mbali, mji wa mbali. Baidan an watanihim al-asli, mbali na mji wao wa asili. Walisafiri kwenda mbali na mji wao wa asili. Haulai shabab lamma wasalu hunaka, vijana hao walipofika katika mji ule. Walaisa maahum wala lahum man yaarifuna, na hawana wanayemjua katika mji ule. Taban siyaha wanuzha wamutaatan linnafsi, walikwenda kwa ajili ya utalii. Siyaha wanuzha, kutembea. Wamutaatan linnafsi, na kuistarehesha nafsi. Kama mnavyojua kwamba kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, sa'atun fasa'a, yani nafsi ipe muda kidogo katika jitihada, na muda mwingine ipumzishe. Sichukue jiddi tu maisha yako yote, jiddi jiddi jiddi, la, tashindwa. Lazima kuwe kuna nyakati za taghyir jaw, kubadilisha nini, hali ya hewa kidogo. Na masala ya ziara ni masala yamehimizwa katika Qur'ani. Na hata Sayyiduna Isa ibn Maryam ameitwa Al-Masihu. Najua Al-Masihu, katika baadhi ya kauli imekuja kwamba ameitwa Al-Masihu kutokana na kitendo saha ya sihu. Yaani alikuwa ni mtu mituwafu, mtu mwenye kupita katika miji sana, anazunguka. Fasummiya al-Masihu masihan, au fasummiya Isa ibn Maryam masihan, likathrati siyahihi baina al-qura wal-bilad, kwa wingi wa ziara zake na utalii wake wa kutembea baina ya miji na mingine. Tablighan lidawati llahi azza wa jalla, kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa nani? Wa Allah mtukufu. Hii ndiyo siyaha. Kwa wale vijana walitoka taban ala jawin min taati llahi azza wa jalla, walitoka katika kumtii Allah. Na zipo aya nyingi katika Qur'ani zinahimiza watu kutoka, wakihimizwa Waislamu vile vile, wakihimizwa wasiokuwa Waislamu kutoka.
kwenda katika sehemu mbalimbali, liyatafakaru fi khalqi llahi azza wa jalla, wapate kuwa wanazingatia katika viumbe vya Allah subhana jalla jalaluhu. Wengine akiambiwa fasihu fil ardhi fandhuru kaifa kana aqibatu almushrikina walkafirina walkadhibina walmujrimina. Aya kama hizi zimekuja katika Qur'ani, akiambiwa tokeni fasiru, nyingine zimekuja fasiru, nyingine zimekuja fasihu. Na nyie mnahifadhi aya katika surati Al-Mulk, aya katika surati Al-Mulk. Allah subhanahu jalla jalala anasema aya katika surati Al-Mulk. Nani atakukumbusha? Awijharubi asirru qawlakum awijharubi innahu alimun ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latifu al-khabir. Aina ufuata huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi an-nushur. Tayyib, Allah subhanahu anakwambia huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula, amekufanyeni ardhi kuwa ni sahla, ni kitu ambacho mnaweza kwenda mtakapo na kurudi mtakapo. Famshu fi manakibiha, basi tembeeni katika pembe zake na janibi zake, yani nendeni mashariki, nendeni magharibi, nendeni kusini, nendeni kaskazini. Wakulu mir rizqi, na kutoka huko mchukue riziki mbalimbali. Sawa, nakuleni katika riziki yake. Wa ilayhi an-nushur, na mujue kwamba kwa Allah subhanahu jalla jalalu ndiko mtakapo kushanywa. Sawa, na mtakapo kufuliwa. Kwa hiyo ni aya ambayo inajulisha kwa wazi kwamba masala ya kwenda sehemu mbalimbali ni masala hasila fi kitabillahi azza wa jalla. Na Allah subhanahu jalla jalalu anasema inna fi khalqi samawati wal ardi واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Nasema Allah katika kuumba mbingu na ardhi na kutofautiana kwa usiku na mchana, kuna aya, kuna dalili ya kuwepo kwa Allah subhanahu jalla jalalu لأولي الألباب, kwa wale waja wenye akili. Kwa hiyo ikiwa mtu anasafiri na kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuzingatia hizo aya za Allah subhanahu jalla jalalu, bila shaka hiyo inakuwa ni taa, inakuwa ni jambo zuri. Na katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tafakkaru fi makhluqati llahi, tumelasema fikirieni katika viumbe vya Allah subhanahu, wala tufakiru fillah, wala musimfikirie Allah subhanahu jalla jalalu. Kusafiri kwenda sehemu mbalimbali na kutazama mambo mbalimbali ambayo yanaleta katika nafsi na yanahuisha imani na hubbullah, na kumpenda Allah mtukufu, wal'amal bita'ati, na kufanya kazi kwa mujibu wa kumtii Allah, wa ma'rifati mada quwwati llahi azza wa jalla, na kujua ule ukubwa wa nguvu za Allah, wa kudratihi, na uwezo wake. Amru ni jambo ambalo kwa hakika linaleta saada katika nafsi na linaleta saada katika maisha ya mwanadamu. Kwa vijana hawa watatu walitoka wakaenda katika mji wa mbali kabisa kwa ajili ya siyaha tali. Na walipofika katika mji ule, kwa kuwa hakuna mtu anayemjua, bila shaka wakatafuta funduk, hoteli, na ikasadifu kwamba hawakupata isipokuwa hoteli iliyokuwa ina daraja, ina ghorofa 75.
na hoteli ilikuwa imejaa yote isipokuwa kitanda kimoja ambacho kina vyumba vitatu, chumba kimoja ambacho kina vitanda vitatu, nacho kipo ghorofa ya mwisho kabisa ya 75. Huko ndiko alikopata. Jamani, mashehida yani ghurfatan ukhra, hakuna jambo lolote linaweza likafanywa ili tupate chumba kingine. Akaambiwa mashehida, hakuna ujanja. Ujanja uliopo hapa ni wewe upate chumba ambacho kipo ghorofa ya 75. Na akaambiwa tuna sharti hapa katika funduki yetu, katika hoteli yetu, tunayo sharti kwamba ikifika saa nne, hakuna namna. Ni kwamba tuna lifti yetu huwa inatawakafu anil amal, haifanyi kazi tena. Kwa tembeeni, zungukeni, lakini jitahidini saa nne mmeshaingia katika chumba chenu, kwa sababu ikifika nne kamili lifti inasimama na inafunga milango yake, na hakuna namna yoyote ya kuifungua, kwa sababu chumba cha kompyuta inayoendesha lifti hii haipo hapa, kipo mji mkuu, nayo ni masafa ya ndege. Na saa nne hakuna mtu anayefanya kazi katika muda huo, tayari imesetiwa. Kwa hiyo mtalala nje, jitahidini saa nne muwe mmeshafika. Muafikun? Na muafiki. Katia sahihi, wakakabidhiwa funguo, wakaingia kwenye lifti, wakapandishwa mpaka ghorofa 75. Siku ya kwanza wakatoka, wakaenda wakatembea, lakini kama mnavyojua kuku mgeni mara zote hakosi kamba mguuni. Kwa maana wakarudi mapema, na wakaingia katika lifti mapema, na wakaenda katika vyumba vyao wakapumzika mapema. Siku ya pili wakatoka, ikasadifu kwamba bado dakika tano, lakini wako mbali na hoteli. Wakaja kwa jitihada zao zote na mbio kuliko zote, lakini alipofika pale saa nne kamili inagonga, na wanaiona lifti inafunga milango yake. Wakajaribu kuomba, lakini yule muwadhifu aliyokuwa pale akawaambia hakuna hila yoyote ya kuweza kuendelea. Nyinyi mnachotakiwa ima mulale nje, kwa sababu hapa katika ukumbi wetu hakuna mahala pa kulala nyinyi, au mupande mpaka ghorofa ya 75 kwa miguu, sababu kuna ngazi ya miguu. Upande kwa miguu mpaka ghorofa 75, kiweza ahlan wa sahlan wa marhaba. Hamwezi, tafadhali, mlango uko wazi, tafuteni pa kwenda. Mpaka kesho mmoja asubuhi saa 11 alfajiri, lifti itakuwa imeshaanza kufanya kazi, unaweza mkapanda mkaenda kupumzika. Wakaamua, sababu walikuwa ni vijana, shababun wata usuha biaqdamihim, vijana ambao kwa himma zao wanaweza kukanyaga jua kwa himma zao. Shababun dhallalu subul almaali walam yaslimu ila alkhasmi alarina. Tayib, shababu ambao dhallalu subul almaali, wameziweka chini njia almaali za kuwa juu. Walam yaslimu ila alkhasmi alarina, na wala hawakusalimisha sehemu yao, nchi yao, kwa maadui. Tayib, kwa maana ni vijana waliokuwa na himma. Kwa hiyo wakaamua wale vijana kwamba jamani, tupande ghorofa 75, lakini katika kupanda kwetu ghorofa 75 tupokezane kupeana hadithi mbalimbali, ili tupunguze
masafa. Kwa hiyo mtu wa kwanza atatuhadithia kwa muda, atatuhadithia ghorofa 25, kwa muda wa ghorofa 25 atakuwa anatuhadithia yeye, na mtu wa pili atatuhadithia 25, na mtu wa tatu atatuhadithia 25, jumla yake ziwe 75. Kwa hiyo ndio ikawa karari yao ya mwisho, ndiyo karari yao ya mwisho ambayo wameahidiana kwamba tuweke tupande kwa namna na mtindo huu. Na bila shaka hivyo ndivyo maisha yalivyo, kwamba lazima watu wabebane, lazima watu wabebane. Hakuna mtu ambaye anaweza akaishi peke yake, ni lazima huyu amsaidie huyu na huyu amsaidie yule, ili tufike sote kwa pamoja. Ama kila mmoja akasema aishi kivyake, haiwezekani. Kama katika mmoja wa shairi ambaye amesema, annasu min badiyatin wa hadari, min hadarin wa badiyatin, sawa sema watu, ikiwa watu wakiwa ni msiandikeweti, watu sawasawa wakiwa ni mtu wa badia, ni mtu wa mashambani, au hawari au wakiwa ni mtu wa mjini, sawa, kulluhum wa in lam yash'uru khadam, wote hata kama hawahisi, wote wanahudumiana baina yao. Watu wa mjini wanawahudumia watu wa shamba, na watu wa shamba wanawahudumia watu wa mjini, sawa. Hii ni tabia ipo ya watu kusaidiana, kwa maana ile karari iliyokuwepo kwa hakika ni karari sahib, ni karar sahib, kararun sahib. Kwa hivyo akaanza mmoja katika wale vijana kuhadithia, akasema, kwa sababu ndio tunaanza na mimi sijui sana isipokuwa mambo ya nukat na michezo. Nukat ni vichekesho, sawa, luab na michina na michezo. Kwa mimi nitakuhadithieni habari za michezo, nitakuchekesheni. Na kweli bwana, kawachekesha mpaka inakaribia mbavu zao kuchomoka, wakacheka kweli kweli. Wakacheka. Na tahama kibana ni ghorofa 25 zimekatika, zimekatika, hawana habari kama ghorofa zimekatika, kwa sababu ya michezo. Na moja katika mambo aliowahadithia na vichekesho, kwamba katika nchi ya Yemen, kwamba katika nchi ya Yemen aliingia mtu na akawakuta watu na imamu wao wamekaa wapo katika sijida msikitini, akawaambia, ana majnunun wa biyadi saifu jaddi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia, sikilizeni jamani, mimi ni mwehu na katika mkono wangu hapa nina upanga wa babu yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atakayenyanyua kichwa chake basi nimekikata halali yangu. Watu wote wakabaki wameinamisha vichwa, hakuna lolote kichwa. Baada ya muda kupita kama dakika 10, imamu akawaambia maamuma, mmoja kati yenu anyanyue kichwa amtazame umwe ukaondoka. Maamuma wakamjibu, tangu lini maamuma akanyanyua kichwa kabla ya imamu? Almuhimu safari kaendelea mpaka wakafika 25 zikazifanyeje? Walipomaliza 25 akasema ingie mtu wa pili, akaingia mtu wa pili. Naye vile vile akaanza kuhadithia. Alipoanza kuhadithia akasema, jamani, mimi sijui isipokuwa mambo ya jidia. Mimi najua mambo ambayo ni mutamaki. Yaani mambo yasiyokuwa na hazmi. Hakuna utani. Mimi nitakuhadithieni habari za uchumi, nitakuhadithieni habari za ndoa, nitakuhadithieni habari za
za biashara, takualizeni habari za kazi, takualizeni visa ambavyo wakaia, visa vya uhai, visa vya maisha. Mie hii michezo michezo sina. Jamaa akaanza kuhadithia habari za uchumi, habari za nini. Na kwa hakika muda ukapita kamururi sahabi, kama kupita kwa mawingu katika anga. Fa idhahum kad qata'u shawtan bal kad akmalu nasiba dhalika arrajul athani, ikawa amechukua sehemu kubwa kabisa ya jengo lile. Bali baada ya muda wakaona wamemaliza zile ghorofa 25, wakawa wamemaliza ghorofa 50. Na alipofika ghorofa ya 50 akamwambia mwenziwe, huna mahatati, hapa ndipo kituo changu. Hadi balaghtu mahatati, nimefikia katika kituo changu. Kwa hivyo sasa hivi utaingia wewe utuhadithi. Yule mtu wa tatu akasema, naam, mimi nitakuhadithieni, lakini mimi nitakuhadithieni kwa sababu tumeshasikia habari za kuchekesha, tumecheka walillahi alhamdu walfadhl, halafu tumesikia habari za kazi na jidia na kutokuwa na michezo na mengineyo, tumestafidi walillahi alhamdu. Mimi nitakuhadithieni habari za huzuni na matatizo ya dunia na mashaka ya ulimwengu. Mimi kwangu itakuwa ni hayo tu. Ndio maisha ya binadamu, hayakosi matatizo na mashaka. Kwa jamaa akaanza kuhadithia matatizo mbalimbali ya dunia na mashaka ya ulimwengu yaliyomkuta katika dunia. Akahadithia, na kwa hakika zilikuwa ni hadithi za kuhuzunisha na kusikitisha, ambazo zinaonyesha ni namna gani mwanadamu katika dunia hii anaweza akapata matatizo makubwa, na mara nyingine mwanadamu anaweza akapata tatizo akafikiria yeye ndio kapata tatizo kubwa kuliko wote, halafu akienda kumsikia mwingine akakuta ana matatizo makubwa kuliko yeye, akasema alhamdulillah mimi mzima. Na hakinifuti au hakinipiti kisa cha yule bwana nimekuhadithieni, cha kijana yule alikuwa na kijana mwenziwe, wanapita katika majumba makubwa ghorofa, wanapita katika watu wenye mali, kila mmoja akipita katika gari yake amejifungia. Ni kijana mmoja akamuuliza kijana mwenziwe, aina kunna hinama qasama Allahu alghina, akasema tulikuwa wapi sie wakati Mungu alipokuwa akigawa utajiri, tulikuwa wapi? Maana sie ndio tumekuwa maskini, hatujapata kitu. Na mfano wa kauli hii ni mfano wa kauli ya wale wehu walioandamana. Sikia, kuna watu wehu waliandamana wala unga. Unga si ugali, si dona, watu wasijipe mtihani. Wala unga walikusanyana wakaandamana, mmoja akavaa kikanzu chake kifupi na kibaragashia kilichokwisha akasema ndo shekhi, na mwingine akavaa shalaba kubwa akasema yeye ndio padri, na waumini wao nyuma wakawafuata. Wanaandamana wameandika bango kubwa, wanamshtaki Mungu, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Lakini hiyo yote inaonyesha ni namna gani walipokuwa maghabawa wajinga. Inatokana na nini? Na unga. Unga si kitu cha kula. Ikiwa wanamshtaki Mungu, wanasema katika bango lao Mungu ajiuzulu. Kwa nini wengine wana utajiri wengine hatuna?
Kwa nini wengine wana magari, wengine hatuna? Wengine wana mali, wengine hatuna. Astaghfirullah, watu hawa ha. Yani yoyote ni sababu ni majani, majani wewe, majani. Swali waliulizwa, waliulizwa sasa, mnapeleka wapi ofisi gari mnaopeleka mashtaka? Maana mnawaambia Mungu ajibu. Sasa hiyo ofisi mnaopeleka mashtaka, ofisi gani? Ikulu, polisi, au wapi mnaopeleka mashtaka? Tayib, kwa hivyo yule kwa binadamu, yani yule kijana akamwambia mwenziwe kwamba tulikuwa wapi si wakati Mungu anagawa utajiri? Huyu na hawa wanaunga hawana tofauti, anamtuhumu Mungu, sivyo? Anamtuhumu Mungu, anaona kwamba yeye kaonewa, anaona kwamba yeye kaonewa. Yule kijana mwingine alikuwa ni hakimu, alikuwa ni mtu mwenye hikma. Yenyewe mnasoma katika kitabu cha Allah, man yuta alhikma faqad utiya khairan kathira, atakayepewa hikma atakuwa kapewa kheri kubwa, kheri nyingi. Akamchukua yule kijana akampeleka mpaka katika hospitali, na akampeleka moja kwa moja katika kismu, akampeleka katika janaha ya watu waliovunjika sana, LG Dar es Salaam, kwa huku kwetu Vespa, kitengo maalumu cha watu ambao wanavunjika miguu kutokana na vurugu wanazozifanya au na mengine, ajali ajali yanayotokea. Kwenda akamkuta mmoja hana mguu, mwingine kapasuka tumbo, mwingine kichwa kimekuwa kikubwa kwa bandeji, mwingine mikono miwili yote haifanyi kazi, mwingine yupo anapiga kelele tu. Akaingizwa katika janahi ya wewe unayo, akaona wanakimbizana, kila mmoja anataka kupita katika ukuta. Alimuhimu akaona mashaka mpaka kichwa kinamzunguka. Walipotoka nje akamuuliza yule mwenzie, yule mmoja akamuuliza, akamwambia, hivi tulikuwa wapi sisi wakati Mungu anagawa ya maradhi? Maana kama tulikuwa wapi wakati anagawa utajiri, tujiulize vile vile, tulikuwa wapi wakati anagawa maradhi haya vile vile? Ilikuwa na sisi tupate tuvunjike mguu, tubolewe pua, jicho moja uwe huna. Kikubwa inachotakiwa mtu ashukuru pale alipo, neema alionayo aishukuru. Atazame neema nyingi zimemzunguka ashukuru, na yale machache ambayo yanamjia katika dunia afanye subra. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ajaban li amri almu'min kulluhu khair, ajabu iliyoje ya jambo la Muislamu, yote kwake ni kheri. Kwa vipi yote kwake ni kheri? Anasema, in asabatu sarra shakara fakana khairan lahu, ikiwa atapatwa na kitu cha furaha, muumini huwa anashukuru na hilo huwa ni kheri kwake, kwa sababu Allah subhanahu amesema, la in shakartum la in shakartum la azidannakum, ikiwa mtashukuru takuzidishieni neema zangu, kwa ni kheri kwake. Wa in asabatuhu dharra sabara fakana khairan lahu, na kama vile vile atapatwa na madhara, sabara, atafanya nini? Subra. Akifanya subra vile vile pakana khairan lahu, itakuwa ni kheri kwake. Kwa sababu gani? Allah subhanahu anasema, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi, Mungu atawapa wenye kusubiri malipo yao bila ya hisabu. Staghinu bisabri wassala, isaidieni katika shida zenu kwa kufanya subra na sala. Inna Allaha ma'a sabirina, Allah yu pamoja na wenye kusubiri. Tasawwar. Kwa hiyo Mtume anasema, in asabatuhu dharra sabara fakana khairan lahu, ikiwa atapatwa na madhara atasubiri na ile itakuwa ni kheri kwake. Kwa muhimu, yule bwana akaanza kuwahadithia mambo mbalimbali ambayo yapo katika maisha.
na wakenda mpaka wakafika ghorofa 75 hawajijui, kutokana na hamu na ghamu iliwapata ya matatizo waliokuwa wanahadithiwa, wanashangaa tu tumeshafika katika mlango. Akawaambia tumefika na hapa ninakupeni kisa cha mwisho kabisa cha kuonyesha haya mambo ya huzuni yanayotupata katika dunia. Na kisa chenyewe ni kwamba ufunguo wa mlango nimeusahau kule chini ya ghorofa ya mwanzo. Kwa inatakiwa turudi ghorofa ya mwanzo, tukachukua funguo tupande tena. Hapo wale wawili wale wawili waliokuwa nao wakaanguka. Wakaanguka wakazimia. Wakaanguka wakazimia. Ndugu zangu, haya ndio maisha ya binadamu Na hii si mchezo, bali ndio maisha yetu sisi. Binadamu akiishi miaka 75, miaka 25 ya kwanza anaimaliza kwa kucheza akiwa mtoto. Anacheza, anazunguka. Miaka 25 inayofuata ameoa, anajitahidi kufanya kazi. Anafanya kazi, anakusanya mali, hajali yeye. Akifika miaka 50 tayari amechoka. Amekuwa baba wa familia kubwa, ana wajukuu, ana nini, anakaa kitako. Matatizo yanaanza kuja. Mara mtoto wake huyu kaachwa, mara mtoto huyu kawapigana na mwenziwe, mara mtu na ndugu yake hawaelewani. Matatizo yanaanza kuja. Anaitwa huku, maana unaambiwa ukubwa ja. Kwa matatizo yote yanaanza kumjia. Anafika miaka 75 na 60, kwa sababu Mtume anasema amaru ummati baina 60 na 70, baina ya 60 na 70 ndio umri wa umma wangu. Kwa hiyo ameshafika 70 60, hapa tayari matatizo yamemuongezea. Anafika sasa, anafika mwisho, anagonga mlango, anaambia umeusahau funguo kule kwenye miaka 25, inatakiwa urudi. Ala laita shababa yaudu yauma fa ukhbirahu bima faala almashibu. Hapo ndo anasema mtu, ujana ungelirudi we, nikauambia uzee umenifanya nini. Na mmoja katika shairi anasema, nanyi mnahifadhi miti zake, kwamba alimuona mmoja katika wazee munhani ameinama, walihiyatuhu tamassu rukubataihi, pamoja na ndevu zake zinagusa rukubataihi, magoti yake. Fakultula, akasema kumwambia yule mzee, alama tanhani, kwa nini umeinama hivyo mzee, kwa nini umeinama? Yule mzee akamwambia, shababi kad dhaa anni, akamwambia ujana wangu umenipotea, na mimi sasa hivi ninautafuta katika ardhi. Kwa hiyo mtu inatakiwa azingatie kisa, na unaweza kufika mwisho ukacheka, lakini ukiyazingatia kwenye kisa cha uhakika cha binadamu, mwisho hakuchekwi, bali mtu analia, ndio mtu ataanza kusema rabbi rji'uni, Mwenyezi Mungu nirejeshe, ta'ali a'mala salihan fima taraktu, huenda nikafanya mema katika yale niliyo yawacha. Akifika hapo ndo aseme ya laitani ya laitani ya wailata ya laitani, apige mikelele laita, wama yanfa'u laita, laita shababan bi afashtaraita, laita ndo anasema hey, leti ya leti ya leti, na haifai chochote ya leti. Laiti ujana ungeliuzwa ukanunuliwa. Kwa mwanadamu inatakiwa akumbuke ufunguo tangu akiwa hapa sasa hivi, asije akafika juu huko halafu akaanza kutafuta funguo anaambiwa kasahau chini ghorofa ya mwanzo, itakuwa msiba. Bahati mbaya kwamba hawa wanaweza kurudi, lakini yeye hawezi kurudi. Maskini atakuwa kishapoteza maisha yake, kapoteza umri wake, anatafuta ufunguo anaukosa. Naam, huko juu kuna chumba. Chumba hicho ni kizuri, kinaitwa janna. Na chumba ni kizuri kinaitwa janna. Na hiyo janna imewekwa katika kiwanja kikubwa, ardhuha samawati wal ardh. Upana wake ni mbingu na ardhi. Ridwanu khazinuha,
mlinzi wake anaitwa Ridwan. Wa kalimatu shahada miftahuha, na kalima ya shahada ndiyo ufunguo wake. Kalima ya shahada ndiyo ufunguo wake. Wal a'malu saliha tariqatuha ilaiha, na matendo mema ndiyo njia ya kuelekea katika huo mlango. Na matendo mema ni kama zile daraja 75 nzito kuzipanda mpaka ufike, si mchezo. Ukifika na una ufunguo wako wa la ilaha illa Allah, unafungua. Na ukishafungua unakuja imekaa katika sehemu ambayo inaitwa Firdaus, na huko Firdausi jirani yako aljaru Ahmad, jirani yako ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Warrahmanu baniha, na Allah subhana ndo mjezi. Kusuruha min dhahabi, makasri yake katika hiyo chumba, katika hiyo nyumba ukiingia ni ya dhahabu. Kusuruha min dhahabi, makasri yake ni ya dhahabu. Na udongo wake, walmisku tinatuha, na udongo wake unatoa harufu nzuri ya miski. Wazafaranu hashishun nabitun fiha, na majani yaliyoota basi yana rangi ya zafarani na harufu ya zafarani, ndio majani yake yameota kwa uzuri kabisa. Hal yashtari ahadukum hadhihi ad-dar, hivi kuna mmoja katika ninyi atakuwa anataka kununua nyumba hii? Birakati faraka fi dhulami llaili yuhyiha, katika kiza cha usiku anyanyuke asali viraka vyake viwili tu, inshallah atanunua hiyo. Sallallahu ghalia, bidhaa ya Mungu shekhe ghali. Nyanyuka usiku sali, fanya amal saliha, chukua ufunguo wako sasa ukiwa na miaka 20 16 18 25, usipoteze na huu wakati wa kutafuta kazi na alaakum mutakathir hatta zurtum almaqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Ukaanza kupoteza kadha kadha, ukapoteza maisha yako, unaambiwa katika kaburi sasa, mzee muda umekwisha, nimekufa. Umekufa, amali unazo? Sina. Naambiwa haya, pita upande wa kushoto, Mwenyezi Mungu atukinge naye. Hiki ndio kisa cha vijana watatu, nacho ni kisa ambacho kinataka taamul, kinataka watu wazingatie katika maisha yao, kwa sababu kinajasid au kinatajasadi hichi kisa katika maisha yetu ya kawaida. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.